This is the 1FM Breakfast Show with DNG. 1FM 97.1, it is Money Monday right here, and it's hosted by your truly, Mr. DNG. And each and every Money Monday, you can catch this amazing interview on our channels, Tukorada Kabisa, Instagram, DNG Kenya, Facebook, DNG, the number one hitman, and of course, 1FM KE. And my guest this morning is a super hustler, and Anajita Awickyde Atieno. Buna boss. Yes. Karibu kwenye show, mzea. Nashukuru sana. He is the founder of Step On It Collection. Kubwa. Skia yo jina, Step On It, Step On It, Step On It. Nakumbuka yo wimbo ya Red Sun. Yeah man. Kitabu sana. Sijui hapo ndio ulipata yo inspiration. Ama inspiration ilitoka wapi hiyo jina? Inspiration... Wacha tuseme ilianzia pia kwa Red Sun. But it's something that nimekuwa nikifikiria sana. Juu napenda viatu. Okay. Yeah, as an MC. Nilikuwa napendanga viatu sana. Swag lazima bro. Swag lazima bana. Unachokipanda pale stage. Watu wanacheki njumu. Wanacheki njumu hapa wanasema hey, lazima ikuwe mbaya. Bas. Yeah. And so how did you start this business? First of all, nile employiwa. Someone I used to work at a boutique in Tao. Okay. Then most of the time alikuwa ananifundisha, this is how to do business. This is how to handle some things. This is how to talk with the customer. Negotiate. To negotiate. Uh-huh. So through your process, nilikuwa na learn. Okay. Na nikapata, napenda hiyo job sana. Ya kuuza njumu. Ya kuuza njumu. Okay. Kasa, mini MC na napenda viatu. Mbona nisifanye hii job kama... Full time. Okay. Na nikaingia, asa hii naifanya. Sasa ukona stroli yako Tao ama unaupare taji? Right now, sijaingia Tao bado. Okay. Sasa hii nafanya mob delivery. Okay. Clients wangu ni wa online. Okay. So nafanya mob delivery, niko na clients Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nakuru. Okay. Even here in Nairobi. But most of the time nafanya na delivery. Mwini kali bana. I'm telling you, if you're on Instagram, ingia pale DNG Kenya wezi kujonea kiatu ya umse. This is just a sample of what he does and the kind of shoes that he sells. Kupata ma J's Kenya ni hard sana. Me, I'm a fan of Jordans, man. Yeah. And I've been a fan of Jordan for a long time, for many years. Jo, nikiwa mdogo kitambo unajua. Sasa zile mother alikuwa hustling. Pale njumu ilibidi ni Air Max ni kuna Nike mbili. Unaelewa? Lakini yondo ilikuwa anaweza afford. Unanipata? Yeah. So when I finally got my own money, alikuwa ananiambia, you work hard. Because one day when you have your own money, you can buy the shoes you want. That's what I do today. So I buy the shoes that I want. You feel me? And they gotta be J's and they gotta be original and they gotta be swagged out. Just check that out, man. Yeah. And I like what you're doing, man. Because kupata njumu vile nimesema ni hard sana. And so for guys who like, you know, tunakuanga napenda ma Jordans, for example, ama ma Fila, ama ma Nike. Nikienda online nione Jodo. Unaweza ni get here the same shoe nimepata, let's say, Foot Locker. .com, for example. Yeah. So Amazon ikienda nione Jordan flani ni kutumie picha unaweza nitafutia hiyo hiyo. Sasa ita depend na pesa yako man. Okay. Viatu nayo unaweza pata. Like different prices. Right now hii ni Jordan 6. Okay. Na Jordan 1, 2, 3 like hivyo. Na sasa iko 23. Chief niko na nyingine Jordan retro ya gray. Retro ya gray. Straight retro from the US. Yeah, retro ya gray uko na gani? Yeah, retro ya gray. Mm. It Jordan retro ile ndio nini high top the high top kati yake ni high top kali sana ile kutoka stato yeah. So like if I get your photo like that you can source it for naweza get ya. And how long do you take to deliver these products? It depends, kama ni kitu inatoka majuu hiyo naweza nipatia kitu 3 days. Okay. But kama ni kitu iko hapa na niko nayo okay hiyo ni pap immediately utakosha ipata. So where do you source most of your sneakers from? Inatoka Turkey. Okay. Yeah, I have a friend from Turkey. Ana New Zealand huko wholesale analeta huko. Okay. Then I just do my calculation. Na unanga ma traders wengi waki travel wenyewe kutafuta, do you go yourself ama yeye unamwambia Kenya akushipie in? How does it work? At first nili of kwenda. Okay. But now because yako huko na anajua ile kitu nataka. Quality. Quality. Mm. Normally ni endio. Technology, say. Do you see your company? In the next 5 years, kwanza lazima niko na nini yangu, slogan yangu na kwa Step On It, we
there's something that we were in a sao. But in 5 years, 5 years to come, nataka niko na shop kama tatu in the city of Kenya, kama Mombasa, Kisumu, Nairobi. Once nimeshika hivyo, tuko iko sawa. Hapo utakuwa umetosheka? Bado. Tunataka nitengeneze viatu zangu zinaitwa Awickyde. Okay, oh, your own brand. My own brand. You don't just want to import Jordans, Reeboks, Fillers. Nitakuwa naziimport lakini pia nataka yako pia ijulikane. Hiyo njia pa yangu. That's what's up. Awickyde, what are some of the challenges you faced being a hustler? Challenges ni kubwa. Kama gani kwa mfano? Number one ni pesa. Unaweza kuwa na idea lakini una dough ya ku execute. Una pesa. Na ukipatiwa pesa, hiyo idea inapotea. Sijajua ni kwa nini. What do you mean, bro? Unaweza kuwa na idea kali. Nataka kufanya hii, hadi umeandika chini. Ukishapata hiyo dough, una spend na vitu zingine. Spend tena tena na vitu zingine. But challenge ya biz ni dough. Hiyo ndio inakuwa shida. Okay, but naweza ambia mse anza na ile kitu kuna hapo. Unaweza anza business like I have my friend alianza business 20 bob. Alienda Gikomba akabai nyanya 20, akapiga kauza 40, akarudi Gikomba tena. Hiyo 40 hiyo 40. Akauza 80. Hivyo hivyo. Sasa hapo na mkokoteni tatu. Daily zinauza manyanya. Ya nyanya peke yake. So start where you are. Start where you are. Unaulizo wanga hata God ukuliza uko na nini? Moses, what do you have in your hand? Moses aliulizo uko na nini? Kijiti. Aya bongesha. Ya kutembea. Bongesha. So sasa hivi uko na nini? I like that. Yeah. So ile kitu uko nayo anza nayo. Tumia hiyo. Hiyo ndio kitu inaweza kukunini. Amazing words of wisdom from the Awickyde, Atieno, founder of Step On Collection. One more time, tell us about your Instagram handles and how we can support you and buy these amazing sneakers that you retail. Yeah, Instagram yangu ni Step On It Collection. Follow manze Step On It Collection. We normally do deliveries. Lesi yote nyutakuwa, utapata kiatu yako, atukiwa maju. Wewe tumua tu pesa, alafu utapata kiatu yako. Na hizi njumu zinaanza from what price to what price range? Like for Jordan ni 4,000. There's some sneakers na uzanga 35, 38. But ile range mwisho kabisa ni 4,500. Okay. Hiyo ndo range mwisho. So azipiti sana, si ati super expensive. Pana, azipiti sana. That's what's up. Ile range mwisho ni 4,500. But for Chelsea, hiyo nakonga 6,500. Hiyo ni viatu ya wazito. Hata kama Jordan ni mzito, bado Chelsea. Sijui Chelsea ni nani, inafani mtafute u Chelsea Google ni search, baba. 1 FM.